Bure mguu itakuwa. Kujanga ni ya kwako. Kwenye nyumbani. Mose, you are in company. Thank you.
unataka kunyesha? Kinyanza. Unataka kuchapana? Inaweza chapana. Inaweza anza mchezo, mchezo unaona ina chapana. Na inaka ina nanyesha mbaya kesho tena. Eh. Askimbua. Hey, are you not going to see? Do you have to go to see? Yeah. Are you from Shanga? Are you in Manyunyu? In Manyunyu. Thank you.